jana mwendo wa saa nane usiku nilipeleka watu pale kwa club inaitwa Leyan. Tukiwa hapo nje immediately tu tumefika, nikaona jamaa anakojoa akikojolea bike yangu. Nikamu approach, nikamuuliza, eh, mbona unakojolea bike yangu? Na pale kuna free space unaweza kojoa pale. Akaniambia hajakojolea. Nikahakisha simu light, nikamuonyesha amekojolea. Akaniambia sasa nataka nifanye nini. Nikamwambia mimi hata kuna kitu nipenda kufanya, nilikuwa nataka tuache kukojolea. Akatoa gun akanishoot. Tuko tumeenda na best yangu pia yako na bike. Aliniweka kwa bike yake, akanikimbiza hapa district. Tukaacha yangu huko. Nataka serikali iangalie kati story ya police brutality. Juu wanatumia power yenye fai kwa mtu mwenye hata anakosa. Serikali tu ituangalie tu maneno kama hayo. It is very painful. Nasikia uchungu. Uchungu mwingi sana kwa roho yangu. Huyu kijana ndiye breadwinner ya kwake. Mimi sina kazi stable. Atafanya aje? Watu wa Galilee maneno kama hayo.